بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة والضلال. Tunaendelea na darsa zetu, na leo tuna kitabu Sharhul Arba'in an-Nawawiyya cha fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaishi katika al-hadithu thani, hadithi ya pili, al-Islamu wal-imanu wal-ihsan, hadithi ambayo imejumuisha ndani yake daraja tatu za dini: Uislamu na iman na ihsan. Maudhu ambayo bado tunaishi ndani yake ni al-imanu bil qadari, kuamini qadari, na bado tuko katika ile almartabatu thalitha, ngazi ya tatu katika ngazi nne za kuamini qadari, ambayo ni almashia, kuamini mashiatillah, matakwa ya Allah. Tamam. Amesema al-allama al-sheikh Ibn Uthaymeen Allah mrahamu, akinukuu kauli ya Sheikhul Islam. Inaposemwa Sheikhul Islam, hapa anakusudiwa nani? Sheikhul Islam la Sheikhul Islam, sikia, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sawa. Kwa hivyo
Ibn Uthaymeen ananukuu kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliyesema, inna Adama alayhi salatu wassalam fa'ala dhanba, hakika Adam, amani na rahma ziwe juu yake, alifanya dhambi. Hili ni jambo maarufu, na hata darsa tuliyomalizia kabla ya leo kwenye kitabu hichi ilikuwa ni kuhusiana na lawama ya Nabiyullah Musa alayhi salam kumlaumu Adam alayhi salam kwamba yeye ndio ilikuwa sababu ya kutolewa peponi, kana kwamba alikuwa anamwambia, wewe usingetenda ile dhambi, sisi kizazi chako na wenyewe tungejikuta tuko peponi, tusingekuja kwenye matatizo duniani, kwa wewe ndo sababu. Kwa hivyo Sheikhul Islam anasema, inna Adama alayhi salatu wassalam fa'ala dhanba, hakika Adam, amani na rehma ziwe juu yake, alifanya dhambi. Wasara dhambuhu sababan likhurujihi min aljanna, na dhambi yake ikawa ni sababu ya yeye kutoka wapi? Peponi. Mjapaona pamefutika? Hebu nisaidieni print yenu hii. Unaona? Tumeruka kwenye nini? Kipengele kinaanza wakati tatu amshirikuna bilqadar ala shirkihi kama qala Allah anhu sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allah istighfara. Kwa tumeruka, sio? Haya, hebu tuendelee na kipengele hicho ambacho tumeweza kukifanyia maandalizi, alafu ibara hizo tutakuja kuzirudia insha Allah. Sawa? Kwa hivyo tunaanzia hapo kwenye kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah
aliposema inna Adama alayhi salatu wassalam fa'ala dhanb, hakika Adam, amani na rehma ziwe juu yake, alifanya dhambi. Wasara dhambuhu sababan li khurujihi min aljanna, na dhambi yake ikawa ni sababu ya yeye kutoka peponi. Lakinahu taba min adh-dhanb, lakini yeye alitubia kutokana na dhambi hiyo. Sasa leo asije mtu akasema sisi tumerithi dhambi ya asili. Sawa, kwa sababu hata huko maandiko yanasema wana wasiadhibiwe, wasihukumiwe kwa dhambi ya nani? Ya baba zao, wala mababa wasihukumiwe kwa dhambi ya nani? Ya wana wao. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Sawa, kwa hiyo hakuna kurithi dhambi ya asili. Adamu alifanya dhambi kweli, lakini alitubia. Sawa, na Mwenyezi Mungu anasema mtu akisha kutubia kwake anafanyaje? Anamsamehe. Kwa kama kizazi chake kinakuja kurithi dhambi, maana yake Mwenyezi Mungu hakupokea toba ya nani? Adam. Kwa hiyo contradiction hiyo isiletwe katika maandiko sahihi. Wa ba'da taubatihi,